Okay, jamani, habari za saizi. Na imani mko poa. Leo natamani kuwashirikisha jambo moja hivi ambalo na imani litakuwa faida kwa Watanzania wengi kutokana na haswa hali za sasa zilivyo za kiuchumi na kadhalika. Nafikiri itakuwa profitable sana kwa wale ambao wataitilia mkazo hili jambo na watanufaika kama mimi jinsi ninavyoona manufaa na nikaamua kuwashirikisha nyinyi. Pia natamani sana endapo kama kila ambaye anaipitia hii video aweze kufanya na kulitilia mkazo hili jambo kama ambavyo nitamwelekeza, na atapata faida na imani hilo. Mtu ukimwambia na imani hili jambo ambalo mimi nahitaji kuwashirikisha sasa hivi, mimi mtu ukimwambia tu kirahisi rahisi anaweza asikuamini, lakini ni jambo ambalo ni la kweli kabisa na lipo na tunalifanya, na ndio maana nimeamua kutoa hii video. Jambo lenyewe ni kuhusiana na online business. Nimegundua kwamba kuna application fulani ambayo inaitwa Humanic ambayo unaweza kutengeneza pesa kupitia hiyo application. Hivi Watanzania niwaambie tu kitu kimoja. Kuna kitu kinaitwa digital currency. Digital currency ni pesa za kidijitali. Sisi tuna pesa za kawaida, na maanisha kwamba ni pesa ambazo tunaweza kuzishika na tunaweza kuzipeleka benki. Lakini kuna pesa za kidijitali ambazo zinaishi tu katika mtandao. Lakini pia hizo pesa zina thamani tofauti tofauti, na tunaweza kuzibadilisha kuwa katika pesa zetu za Kitanzania au pesa zozote zile, kama either ni dollars au pesa za nchi yoyote ile, na ukatumia kama kawaida. Sasa je, tunafanyaje? Tunatumia katika mtindo wa kuwekeza, na tunatumia katika mitindo mbalimbali. Leo nitawashirikisha application fulani tu ambayo tunaweza kupata coin. Coin ni hizo pesa za kidijitali kupitia hiyo application, na tunaweza tukaziuza hizo coin, tukabadilisha pesa zikawa za Kitanzania. Application yenyewe ni ndogo sana, nafikiri hutaamini. Application yenyewe ni ndogo sana, inaitwa Humanic Lite. Ni hii hapa application ya tatu kutoka juu. Jinsi ya kupata hizo pesa, una install hii application. Kama ninavyoona hapa, inaitwa Humanic Lite. Utaiacha mpaka uinstall mpaka mwisho katika simu yako. Hili ni jambo la kweli kabisa jamani, lakini mtu ukimwambia sasa hivi, yani atakuwa haamini, yani haamini kwa sababu yani watu wengi sana nimewaambia, lakini hawaamini. Ila mpaka niwathibitishie kwamba hiki kitu tayari kimenipafaidisha mimi, tayari nawaonyesha kabisa miamala ya kwenye M-Pesa, Tigo Pesa katika simu yangu, na ndo wanapoamini na wanaposhughulisha na hili kitu. Hiki kitu of course hata wewe utakapojiunga usipojiunga, mimi sipati chochote, ila tu nimeamua kushare na nyinyi hiki kitu ili na nyinyi muweze kupata faida. Na imani utafanya tu kwa mara chache, yani kidogo tu, alafu utaona faida yake. Na mimi nitakwambia, taacha mpaka Humanic Lite yako iweze kuinstall katika simu yako. Jamani, nataka niwaambie kitu kimoja. Hii application ya Humanic Lite ninayo katika simu yangu APK, yani maanisha setup yake. Kwa hiyo naweza nikawarushia wale wote ambao wanahitaji iwe katika simu yao. Lakini pia hii application ipo Play Store. Kwa hiyo unaweza kwenda Play Store ukainstall hii application na ukaendelea kufanya kama ninavyokufanya mimi. Kama hapa tayari anakuambia application installed, tayari imesha install. Maana yake utaiopen. Application itafunguka kama ifuatavyo. Itakwambia registration. Utabonyeza huku chini kabisa upande wa registration ili ufanye nini? Ufanye hii registration. Hii cryptocurrency au digital currency au coini ambazo zinaitwa Human IQ, maanake ni HMQ. Hapa kwenye registration kwa upande wa mbele imeandikwa 1, yani imeandikwa plus 1.0 HMQ. Maanake ukifanya tu registration unapewa HMQ moja. Hebu tufanye registration kama ifuatavyo. Hapa inaonyesha kabisa namba yangu iliyoko katika simu yangu tayari imejiweka hapa.
ila kama haijajiweka unafanya kuandika. Hakikisha hapa kuna bendera ya Tanzania, alafu kwenye country code kuna number country code za Tanzania ambayo ni plus 255. Kwa hiyo hapa utaandika namba yako kama mimi namba yangu iliyopo hapa ya TTCL. Kwa hiyo baada ya hapo utafanyaje? Uta click tick ili mradi application iende kufanya kazi. Ile namba atakwambia kwamba wait for a verification call to number. Maana yake ni kwamba hawa ma developer wataipigia simu hii namba. Hakikisha kwamba ukiona namba ngeni, namba ya nchi nyingine inakupigia simu wakati hii process inaendelea hivi, usipokee hiyo simu. Wao wanataka tu kujua kwamba je, hiyo namba au hiyo namba line yake ipo kwenye hiyo simu. Kwa hiyo hakikisha kwamba hiyo namba ambayo umeiweka hapa line yake ipo kwenye hiyo simu ambayo unaofanyia hii process. Utaiacha iendelee, hakikisha mtandao wako uko vizuri kidogo. Acha iendelee. Hii application iko vizuri, ila tu hapa mimi natumia muda kwa sababu nilisha install mwanzo, ila nika uninstall, maanake nilitoa, sasa hivi tena ndo naingiza tena. Kwa hiyo ndio maana unaona hivi inachelewa, inafanya ku recover zile files ambazo ziliingia mwanzo. Kwa hiyo ndio maana inakuwa inafanya hivi. Lakini tu kama hii ni mara yako ya kwanza, uninstall kitu bila wasiwasi wowote. Ukiona hivi nazunguka sana huku chini kabisa huku, kuna namba ambazo zilikuwa zinahesabu. Imeandikwa 00 alafu ikaandikwa 44. Maana yake ni kwamba hizi zilikuwa zinahesabu kuja chini. Kwa hiyo ukiona ina search tu alafu hizi zikastop kuhesabu. Maana yake ni kwamba tayari hii process imeshakamilika, ila tu kuna tatizo la kimtandao. Maana yake utafanya kama unabaki. Kwa hiyo utafanya kama unabaki, itakwambia hapa chini kwamba pass by your ID. Pass by your ID. Alafu mbele hapa kumeandikwa ni plus dola 0.05. Kwa hiyo ta pass by ID utabonyeza hapo. Kisha bonyeza hapo, maanake ni kwamba itakuletea sehemu ya kuweza wewe kuchukua picha. Maanake ni kwamba hii application inataka ID yako wewe kama wewe. Je, inakuchunguza je kama wewe ni binadamu? Haitaki sura hii application, ila tu inataka igundue kwamba unapua, una macho, una mdomo, una hizo ndio zina detect. Kwa hiyo hakikisha kwamba hivyo vyote vinaonekana vizuri. Uta click hapo chini hapo. Ukisha click utaona kama inaanza kuzunguka hivi. Imeniambia the image contain no face. Maana yake ni kwamba katika hivyo vitu ambavyo nimevitaja kuna kitu kimoja hakionekani vizuri. Kwa hiyo utatafuta sehemu nzuri utapiga. Bado kuhakikisha sehemu ni nzuri. Tayari utaona hapo imeandika tiki. Baada ya hapo itakuletea sehemu ya kuandika pattern. Kwa utachora pattern yako yoyote ile. Utairudia mara mbili, mara ya pili ile ile. Alafu then application itafunguka. Ikishafunguka, baada ya hapo utatia tiki hapa, utatia tiki. Ila sio lazima kutia tiki. Mimi hata if naweza nika untiki ni afu nikaendelea na process. Hapa chini unasema I agree start using app. Baada ya hapo application itafunguka. Sasa umeona mimi hapa application yangu tayari ina coin ambazo ndo hizo tunaziita HMQ, ina coin 802 ambazo hizi ni sawa sawa na dola. Hapa chini kabisa imeko chini yake imeandikwa dola 25. Hapa hizi hapa dola, hizi hapa HMQ kwa bei ya sokoni, kwa sababu hii HMQ
802, manake kwa bei ya sokoni zinaweza zikanunuliwa kuanzia shilingi 30 na inapanda, yani inapanda na kushuka. Kwa hiyo inategemea na soko likoje kwa muda huo. Kwa mfano kama sasa hivi hapa nilipo bei imeshuka sana. Kwa HMQ moja inanunuliwa kwa shilingi 30 mpaka 35. 30 mpaka 35 maanisha nini? Yaani ukiwa na nyingi zinaweza zikanunuliwa kwa shilingi 35. Kwa mfano, mimi hapo ni hizo HMQ 802 nikizidisha mara 35 napata 28,000 na sabini. Maana yake ni kwamba hizi nikiuza napata 28,000 na sabini. Hebu jiulize ndugu yangu, 28,000 kwa kukaa tu peke yake, yani kwa kukaa tu peke yake unapata 28,000, utapata wapi? Biashara gani na kuingizia tu kwa kukaa tu unaingiza 28,000? Hakuna hii biashara. Lakini wewe, mimi kama mimi tayari nimeshaingiza hii application na nimeshavuna hizi coin. Lakini kama wewe ni mgeni, maana yake ni kwamba itakuonyeshia 00. Cha kufanya, fanya hivi ni kwamba hapa kuna chati, kuna send, kuna request, afu kuna more. Maana yake ni kwamba unaingia hapa kwenye send. Hapa kuna sehemu ya send, maana yake ni kwamba kama unataka kusend hizi HMQ, hizi coin kwenda kwenye akaunti ya mtu ambaye unataka kumuuzia. Kuna request, hapa request hii hapa chini, maana yake hii ni link yako ambayo, kwa mfano kama mtu akitaka akurushie, ndo unampa hii link. Lakini utaenda kwenye mo, hapa kwenye mo sasa ndo pazuri hapa. Unataka unisikize kwa makini. Hapa kwenye mo utaangalia huku juu kwenye picha yako, utaikliki hii picha yako. Ukisha click picha yako itakuletea option kama hiyo. Maana yake ni kwamba utaingia huko chini kabisa huku ambako utaona kwamba kumeandikwa enter the promo code. Huko chini kabisa ambapo pameandikwa enter the promo code. Ukibonyeza hapo itakwambia enter promo code. Sasa account yako itakuwa haiko activated kama hautaingiza hapo promo code. Promo code itabidi uingize ni za yule ambaye mtu ambaye anayekushirikisha hii fursa. Kwa mfano mimi ndo nakushirikisha. Itabidi uingize promo code za kwangu ambazo nitakupa wewe, kama wewe nitaziandika alafu nitakupa. Umeona? Ukishaziingiza hizo promo code hapa, uta click hapa. Hapa chini hapa kuna enter, maana yake uta click hapa enter, alafu atakwambia promo code tayari zimeshakuwa activated. Maana yake ni kwamba hapo tayari na wewe ushakuwa na ule uwezo wa kuweza kufanyaje, kuweza kushirikisha watu na kufanyaje, kuweza kupiga hizi coin na kupata pesa. Maana yake ni nini? Endapo kama wewe utakuwa utataka kuweza kushirikisha watu, kuna sehemu hapa imeandikwa invite a friend new. Ukiklik hapa utaona imeandikwa hii hapo, hiyo invite a friend, afu itaandikwa hapo kuna namba ambazo ni 249848. Hizo namba ndio itakuwa ni promo code zako. Kwa hiyo utazichukua wakati unashirikisha mtu. Maana yake ni kwamba utampa maelekezo kama haya, lakini katika promo code na wewe aingize hizi promo code za kwako. Na wewe ndio utakuwa utafanyaje, utamshirikisha. Lakini je, anapoingiza tu zile promo code za kwako, manake wewe utapata huku, utapata humanity 31. Utapata humanity 31. Utapata humanity 31. Ambazo hizo humanity 31 ni kwa mtu mmoja tu umemshirikisha. Je, kama umewashirikisha watu watatu tu 31, utazidisha mara tatu utapata 93. Ashumu kwa bei ya sasa hivi sokoni huku ni kwa kila humanity moja ni shilingi 30, kama una humanity hizi humanity au HMQ ndogo kama hizi. Lakini zikianzia 350 kwenda mbele, maanake ni kwamba utakuwa unauza kwa bei, unanunuliwa hizi, nanunuliwa kwa bei ya 35. Kwa hiyo inategemea na wingi wa hizo naniliu zako. Kwa mfano kama mimi ndogo kama hivi nimeshirikisha watu watatu, nitakuwa na human IQ ngapi? Nitakuwa na human IQ 90 ngapi? 93. Maana yake ni kwamba utachukua hii 93 utazidisha na ngapi, na bei ya sasa hivi ambayo ni 30. Ukishazidisha utapata sawa sawa na shilingi 2,700. Sasa 2,700 kwa watu watatu tu. Ashumu kama 2,700 tayari hii kwa Watanzania na kipato chetu sisi tayari ni hela ya mboga hii ya mchana. Tunakula, na kama mtu ni unajitegemea, tayari hii unaingia mgahawani
unakula chakula cha maana, na kama unaweza tena unanunua tena na vocha. Maana yake ni kwamba bila kufanya wewe tu umetumia tu tekniki na kuweza kupata hii pesa. Kitu kingine nafikiri unaweza usiamini, naweza kujiuliza maswali mengi kwamba hizi, je, mimi nikizipata mimi nazipeleka wapi? Hizi ukishazipata, wasiliana na mimi nitaweza kununua hizo koini zako, hizi HMQ zako. Yaani kadri vyovyote vile weshirikisha watu vyovyote vile zitakavyokuwa, hata zikiwa 1000, zikiwa 500, zikiwa lakini sasa uanze kuzishirikisha kuanzia watu watatu na kuendelea. Kuanzia watu watatu na kuendelea ndio nitanunua. Zikiwa 300 na nini, nitazidisha na bei ya sasa hivi itakavyokuwa, kama ya baadaye itakuwaje, bei itakuwa imepanda au imeshuka, nitazidisha. Kwa hiyo alafu nitakurushia kiasi chako kwa M-Pesa au Tigo Pesa. Utawasiliana na mimi, alafu nitakupa hiyo pesa yako na mimi utanirushia hizo Human IQ zako au HMQ zako. Hivyo ndio jinsi utakavyoweza kupata pesa kwa kutumia hii application ambayo inaweza kukupa wewe coini au digital currency, pesa za kimtandaoni, na kuweza kuzigeuza kuwa katika pesa za Kitanzania. Nafikiri hapo ndo nimemaliza. Kwa herini, asanteni sana. Kuna kitu nilisahau, naomba niongezee. Kuna vitu kama vile nilisahau. Kitu cha kwanza, endapo kama utataka hii application, nitaweka linki hapo chini hapo kwenye description chini ya video hii. Nitaweka linki, utaingia kwenye hiyo linki moja kwa moja utaenda katika kuinstall hii application. Utaidownload, utainstall. Ukishainstall, sasa kwenye kuweka huku promo code hapa hivi kwenye jina hapa, kwenye kuweka promo code hapa hapo chini pia utakapoona hii linki, utaona pia promo code. Utachukua hizo promo code utaziweka hapa kwenye hiyo application ambayo utainstall, ili uweze kuiactivate application yako na uweze kuendelea kuitumia. Ukishaiweka hapa, baadaye utabonyeza enter hapa. Utabonyeza enter. Ukishabonyeza enter, maana yake tayari account yako ishakuwa activated na unaanza kutumia. Pia kwa wale ambao wote watakao kuwa active na hii issue, basi wataniona, ili kuna tekniki ambayo unaweza ukapata Human IQ, yani HMQ, hizi coin nyingi sana kwa kuweza kutumia tekniki. Sawa, yani kuna tekniki ambayo naweza nikakufundisha ukaweza kuweza kupiga hizi Human IQ nyingi sana katika simu yako na katika akaunti yako moja, katika simu yako moja. Sawa, lakini sasa hiyo tekniki huwa inagharimu kidogo. Sasa endapo kama utataka, utaniona, utanitumia message hapo chini, utakomenti namba yako, mimi namba yako ya WhatsApp, mimi nitaichukua, nitakutafuta WhatsApp, tutaongea zaidi kuhusu hilo. Karibuni sana, nashukuru sana.